Amina. Nitaelezea jinsi ya kuweza kusimama katika safari ya wokovu. Kusimama katika safari ya wokovu, tunaanza wakati ule tumepokea wokovu, tumetubu na tumefundishwa Matendo ya Mitume 2:38. Kama hatujapambana tubatizwe kwa jina la Yesu, shetani hana wasiwasi na sisi, kwa sababu anajua tuko hatutastahili kuingia, kwa sababu hatujatimiza vigezo alivyotupatia Bwana Yesu kwa wokovu. Na vigezo sio vigumu. Ukiangalia mateso aliyoteseka Bwana Yesu, ukalinganisha na kile anachohitaji sisi tufanye, hii anachohitaji tufanye ni vitu vidogo sana kulinganisha na ile sadaka na mateso na kafara aliyotoa kwa ajili ya sisi tuokolewe. Kwa hiyo ukishapokea wokovu, unapambana ubatizo kwa jina la Yesu. Tatu, unajitahidi kutengeneza mazingira, ukijifunza neno, ukijifunza umuhimu wa kumpokea Roho Mtakatifu, ili uwe na shauku, uwe na mzigo, uwe na hamu, uweze kuomba kwa mzigo, ukimbembeleza kumsii Bwana Yesu akujaze na Roho wake Mtakatifu. Ukiokoka, Roho Mtakatifu tayari amesha kukaribia, yuko karibu na wewe. Sema tu ni wewe mwenyewe kuweza kutembea safari kwa uthabiti na kwa nidhamu na kwa upendo. Yani ukimpenda Mungu vya kutosha, utaona vitu vidogo kufanya vya kumpendeza havita kwa shida. Na ukiwa unampenda Bwana Yesu vya kutosha, utakuwa na usikivu na unyenyekevu, utaanza kusikia Roho Mtakatifu anakuelekeza, ikiacha, ikifanya hivi, hapa tubu, hebu ombea huyu mtu, hiyo sio sawa. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ya kumshika Bwana Yesu vizuri, na itakulinda na mashambulizi mengine ambayo sio ya lazima. Shambulizi moja hapo ambayo shetani anajua mtu aliyeokoka hawezi kumchukua akampeleka kwenye baa au kwenye kilabu cha pombe, ila anajua ataleta contamination, demonic contamination, spiritual contamination, yani unajisi wa kiroho kutumia njozi, ndoto. Kuna unajisi wa kutupitia vitu tunavyoangalia, vitu tunavyosikiliza. Unaweza ukala chakula ambacho kiukweli ni najisi. Hiyo ni somo lingine. Yaani najisi, tunasema watu wengine wanasema wasifuate agano la kale, lakini kuna watu ambao wameamua hawataki kuacha nafasi ndogo kwa vitu vidogo. Kwa hiyo wanaamua mimi sitajinajisi na kula vitu vilivyokatazwa agano la kale. Huo ni uamuzi wa mtu. Hahukumiwi. Hebu fikiria. Bwana Yesu atamkasirikia siku ya hukumu, atakasirikiwa, atahukumiwa kwa kuacha kula nguruwe na vitu najisi. Kuna mtumishi wa Mungu mwingine siku nyingine alifundisha, na hata kwa sababu za kiroho, alisema hata tusile vyakula vilivyo chacha. Tusile vyakula ambavyo tunajua vimekatazwa. Kwa mfano tunajua nini hawa wanaitwa ka shrimp. Huku nchi za nje shrimp ni chakula cha watu wenye uwezo. Lakini ukiangalia katika kisayansi, au shrimp au pweza sijui, wako chini ya bahari, wanakula uchafu wote wa baharini. Alafu usisahau, kwenye bahari kuna miili ya watu pia. Huo uchafu, kuna miili ya watu waliozama. Mimi wanawazaga hicho sana. Kwa hiyo unakuta watu binafsi wanaamua, mimi kinaacha. Huo najumzia unajisi na kutunza utakatifu. Kwa hiyo omba maombi ya kuendelea Bwana Yesu akuhifadhi. Utaona kuna vile vigezo tumepewa mafundisho na shuhuda mbalimbali. Unajua kigezo mojawapo ni kufunga na kuomba. Kigezo kingine ni kusoma neno. Kwa hiyo kama kuna uwezo wa wewe kupewa ratiba ya kusoma neno la Mungu na hukuchukua hatua, utakuja kuulizwa siku ya mwisho. Ila kama una njia yako mwenyewe, kuna watu tayari wana binafsi ratiba yao binafsi ya kusoma neno la Mungu, ni sawa. Soma neno kila siku, pambana. Najua siku hizi za mwisho tuko biza na mambo mengi sana, majukumu mengi. Pambana, soma neno, unajihifadhi nafsi yako na roho yako ukifanya vitu vya namna hiyo. Unatunza roho yako na nafsi yako ukifanya vitu vya namna hiyo. Utapotezwa na kutajuta. Sana sana utajikuta unapata nguvu ya kiroho. Na kingine ni kuomba. Unaomba muda wote, unakuwa katika hali ya utakaso na utaua muda wote, na unajitahidi usiku unaamka. Kati ya usiku saa 6 mpaka saa 10 usiku, unatafuta muda hapo, unamwambia Roho Mtakatifu, unaweka alarm,
unaamka, unasimama kabisa, unakaa wima. Usipige magoti, unaweza kulala. Kama unaweza kupiga magoti ukawa macho ni sawa. Lakini unaomba, unatubu kwanza ukiwa magotini. Ukiwa unaomba vitu vya kuomba, unapiga magotini, lakini ukiwa unapambana vita vya kiroho, unakemea mapepo na nguvu za giza, unakuwa umesimama. Unatembea, unazunguka zunguka. Haleluya. Uwezi kukemea au kumepiga magoti. Kwa hiyo hii ni neema, ni safari. Ukiwa katika hali hiyo, tukumbuke kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia kututayarisha tukastahili tuliokoka tuingie mbinguni. Ina maana unyakuo tunavyojua utakuja sekunde yoyote. Ukukute ukiwa katika hali ya namna hiyo, utakuwa angalau una usalama, angalau kuna uwezekano wa kuweza kunyakuliwa. Chochote kile chini ya hapo inakuwa ni hatari tu, kujiweka kwenye hali ya hatari sana kiroho na kujiweka kwenye hali ya hatari sana ya kujikuta tunastahili kuingia tu ni jehanamu na sio mbinguni. Na Bwana Yesu akushike mkono katika yote haya. Unafahamu kabisa, tumesema mara nyingi, ukihitaji ratiba ya kujisomea Biblia tutakupatia. Ukihitaji masomo yote ili tukupatie, tutakupatia. Ili hii ni safari. Bwana Yesu akushike mkono. Tunawaombea watu wote wanaosikiliza masomo yetu na walioko kwenye kundi la Jesus Reigns Restoration Ministry. Tunawaombea pia watakatifu ulimwenguni kote. Watu ambao tumeunganikana nao kwenye makundi mbalimbali, tunawaombea. Na kitu nimekumbuka cha kusema hapo, ukiwa kwenye maombi yako, tafadhali jitahidi kuanza na kuombea watu wengine kwanza. Usisahau watumishi wa Mungu na wafahamu. Watumishi wa Mungu siku za mwisho, tukisikia shuhuda mbalimbali kwa wale ambao tunawafahamu na kwenye taarifa za habari na social media na nini, kazi ya Mungu inafanyika katika mazingira magumu na ya utata sana siku za mwisho. Kwa kweli mtu anayeombea watumishi wa Mungu hasa kwa majina anapata thawabu kubwa sana mbele za Mungu. Kwa sababu watumishi wa Mungu wanawindwa kimwili, kiroho, familia zao, watoto wao, ndoa zao, afya zao, ili tu kazi ya Mungu isisonge mbele. Kwaona tumaini hapo itakusaidia katika mwendo na safari katika siku za mwisho. Ubariki sana.